What you wanna tell the people? Yo guys, papa. Nimebeba sisi supply ya pangi yote napeleka America. Najua Python ameorder pangi ya 3 million ndio hii hapa. Papa, nenda na viatu ndo nadhani ni offer nikupe half money. See you. That's we are going with a pang. Not the pang ya kapa, pang ya kufuta. See you.